nakwambia akadhani kukua president ni kama kuenda kwa chuo kukunia. Inamuuma saa hii. Kuwache ndiye hawezi waache, lakini hata yule msemwe Ruto, mahali yako anajua tu hii kitu imenishinda. Saa hii mtu anakuambia ati mtoto wako aende shule. Hata niliambia machief, leo tumekuwa nao meeting, nikamwambia mimi umoso niambia ati mtoto yangu aende shule. Ajakupea hata 10 bob. Saa hii bei ya uniform, bei ya uniform peke yake imesinda school fees. Serikali William Samu, bei ya uniform, kununua tu nguo tu peke yake na kiatu na socks na viatu ndio mtoto aingie shuleni unasikia ni 60,000. Serikali William Samu Ruto, na bado unasikia anakuambia ati nimetenga, nitaongea na walimu, nitaongea na wazazi, nitafea vitabu, nitafea kalamu, serikali ya nita. We moya alikuwa president, atukusikia nita. Tulikuwa tunasikia naongea 1 hour. Tulikuwa tunasikia nimefanya. Tunataka tusikie mimi kama William Samoei Ruto nimetoa 2 million watoto waende shuleni. Na wewe kabla usikie ati I William Samoei Ruto nimetoa 1 million watoto waende shuleni. Utasikia I William Samoei Ruto nimetenga 9 million watoto waende shuleni. Tuliambiwa ni hasla. Serikali William nani hasla? Walimba tukilia si uchawi, ni maombi. Wakikuyu wakaimba ati wote sisi tunajua kuvote. Wanasemanga wanajua kuvote. Wenye wanalia Kenya kusina kila mtu sahihi ni Kikuyu. Wanasema oh, tuokera tene. Waliokora tene. Sahihi. Hao ndio wanasafa. Sisi kama kabila nyingine tumezoea. Tumezoea. Watu naibiwa tunajua tu. Tumeibiwa na tutaibiwa. So chance yetu ya mwisho 2027. Sahi Raila Amolo Odinga alikuwa Kenya. Kalonzo Musyoka ameenda kuangalia penye amepanda mahindi. Raila king'ang'ana, anatembea nchi ya bure. Anatembea nchi za mbali penye amelima masamba. Ikifika 2027 atawambia kati Raila Amolo Odinga ni support 2027. Ngoo! Raila support Kalonzo 2027. Walai bilai, tutatembea uchi hii Kenya. Ukweli. Sai baba anang'ang'ana. Agua mwanang'ana kila mahali. Kalonzo yuko. Raila anaongea mambo ya ODM. Kalonzo msonga kwa mjanja. Sai ingekuwa anatembea. Raila akitembea Kisumu, yako Mombasa. Anaongea mambo waipa. Sasa hivi wanatuambia ati hao watakuja na nyuki. Ndiye inalinda kura. Mukuje na nyuki. Mukuje na bunduki. Mukuje na mawe. Kama mujapigia William Samoei Ruto hesabu. Tukakuwa na Matiang'i. Tukakuwa na Uhuru ya Kenyatta. Tukakuwa na deep state. Tukaibiwa. Tukakuwa na system. Ati saa hii umeamuka asubuhi. Na sisi wajaluo siku ya kura sisi wajaluo tulalagi. Waluya walali. Kabila mbili walali. Mjaluo mluya siku ya kuvuna tulalagi. Kasera nalala mpaka saa mbili. Wanalala mpaka saa mbili. Na sasa hivi mtalala mpaka saa mbili na William Samoei Ruto aibe kura saa moja. Mpate niona. Asanteni sana.